Ndiyo hali ya halisi mpenzi mtazamaji ndani ya uwanja wa Mazembe, ambapo jinsi ambavyo unaona hapa ni wafuasi wa muungano wa Azimio Moja One Kenya ndani ya kaunti Nakuru wameanza kumiminika moja kwa moja kuelekea uwanja huo wa Mazembe Grounds, ambapo Raila Odinga pamoja na brigade mzima ya muungano wa Azimio Moja One Kenya siku ya leo ya Thursday watakuja kuandaa mkutano mkubwa wa kupigiwa mfano. Odinga anaweza kutangaza kwamba siku ya leo atakuwa na tikiza ngome yake Rais William Samoei Ruto ya Nakuru kuweza kuonja na kuweza kuona iwapo wafuasi wa maeneo hayo wataweza kukubali msafara wake wa kuweza kukataa utawala wake Rais William Samoei Ruto. Na hakika jinsi ambavyo unaona au ni wafuasi ambao wameanza kumiminika asubuhi na mapema. Odinga amekuwa akisema kwamba yupo tayari kufa ama kuweza kufungwa ili kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuwakomboa Wakenya kutokea kwa lindi la kuteswa pamoja na lindi la kuweza kutozwa ushuru mwingi hapa nchini. Odinga amekuwa akishikilia kwamba lazima Wakenya waweze kupunguziwa ushuru pamoja na kuweza kupunguziwa gharama kubwa ya maisha hapa nchini Kenya.